So kwa majina naitwa Simon 2 Mizai kwa ID, lakini friends and wanajua kama Simor. Mimi ni founder of Simor Live Entertainment, na on the other note I am a director of Nakuru. And I use this space to inspire vijana so that wanaweza jua how to become more professional artists. Na pia on another note, so we can help them to not be more professional. How to make money with your music, how to be more professional, how to register in companies that come in CSK, who understand intellectual property and all that. So this is what we do as Nakuru. And what I'm saying is leo for sure tunafurahia siku ya Make Music Day kwa sababu dunia nzima this is their 10th year, but in Kenya this is our 2nd year. But now this year tumeweza kuinvolve Nakuru, Kisumu, na pia Nairobi pia waliweza kufanya kwa far much better. Na the best thing about that is tumeweza kuwork na companies kadhaa zenye wanapenda wanataka kupartner na wasanii waweze kuwasaidia kwa train na awareness. Kama kuna Showbiz Limited tulipartner nao as Nakuru Players Theatre. Tuko na a lot of company TV 47 walikuja kufanya interview huko, yani guy tuko na wasanii wengi sana, tuko na Debex Electronics, tuko na Madini Waters, tuko na all kind of partners, other media spaces, you know. So we are really happy that guys are actually believing in us. Hadi baka ICLI group welcome on board to support what we're taking, as you can see yani banners, yani Coca-Cola, oh my god, ni Mungu wa. And do you think in CSK you want to come here or not? Anything possible to help you guys, or what do you think they should do? They have a big problem, and that big problem is their office is only in Nairobi. They don't have branches in all the sub counties. So that kama mimi ni msanii na pia mzangu mchezo hapa, they are collecting those royalties in Nakuru. So that means if I go to Nairobi, naweza enda kwa office ni nok niangalie uweze kujua how much I'm getting it. Number two, in terms of how the money flow inafaa ku happen, si watu wote wanafaa kwenda kule Nairobi. When you have branches in Nakuru, it's more easier. Msanii afa si pesa bii unatuma tu kwa kampuni ya CSK na Nakuru, na kijana kama mimi naenda kwa office na nok naambiwa cheki yako ndio hii ya milioni kadha. Yeah. And what are some of the challenges that you're facing as and so much more, and so much more. But this is mara mingi tunaambia wasanii, ladies and gentlemen, please it's kama hizi, ladies and gentlemen, please is tuanze kupata kuwa ndani ya hall awareness. So when we tell guys kurugenzi pale jeni wako na wanyama tuwafunze about how to become, uingie ndani ya hall, it's more easier so that you can start to future. Wanyama anasemaje? It's more easier for artists to make money. Wakurugenzi, please the poet. Wasanii wakubwa. How are you? Wakubwa. Tunapaka kwa ndani ya hall. Yes. Tunawafurahia kwa. So would you say that Nakuru has amazing. Yeah, wakurugenzi, tunapaka. Ah, kwa ni mziki. Let the music on. Can you ambia wengine chini yako? Tujie ndani ya hall. Hub ya kujua wasanii wanaitikia. Isa, before we pack on, oh, unataka kurekodi kamera hapo. Sawa sawa. Haya, kila hapo kule juu tuna nemo. Tunapaswa kuwa ndani ya hall. Then kasi make it Nakuru. Masaa udaku imepotea bana. You know. And all the other people. Hebu tuingie ndani ya hall. No, I think because generation na vitu change along the way. Tuingie ndani ya hall bana. Eh, Mokorino. Sure. Baba kamati yako bana. Ndio Nakuru watu wanakimbia Nairobi because they think that's where quality is. But you hear people in Nairobi. Oh, watu wanataka kuposiwa. I met a very interesting amenity. Chatara, that ni ya wenyewe, ingia ndani ya hall. Nito Anyiko. Sijui unamjua. Now, Anyiko we met and she gave me a very interesting information that Nairobi says it's too much congested because a lot of things is happening. So, wanasema, you know, artists wanna talk about shit in Mbani and they do more of their home stuff. So, I said, say, kwa jani ya Nairobi. Nah. However, some people say that some news, especially in the live, it was getting in the news.
Yes, so ladies and gentlemen, the show is about to start. Ndani ya hall. Tunapaswa kuwa ndani ya hall. Ni vile sisi wa Kenya tunapenda. Watu wote wadogo tuko ndani ya hall. Sisi tunapenda fan music, joking music. Yeye cheza cheza na mtu wa jibambe. Lakini ukiona mtu kama Simor music analete professional quality music, you'll be like siko ready for that kwanza. Nataka kuimba audio artist. So the dogs are gonna feel me. I think Kenyans, we need to start dogging. Muko na kitija pia pale mbele. Hata mbona hapo ni really good. But we need waje mwatosha. Hata usitafute vitu vingi. Precise like tunafuata sound how. Music sound is all they became for. Mimi sijasema kwa tabiri. Wewe maji and your team. Ah sorry wewe. Tingia ndani ya hall. So when they went there too, we were like, oh, those are our guys. Ndio tunaanza kupiga. Sasa ni wakubwa pale high table tungeni ndani ya hall. Like, ah, I don't know. For me, I would request the government to go. Yes, now Kubuka TV 47 iko kwenye uwanja. Iko ndani ya building. Yes, theater, national theater. This is Kaalio. Watu dogo wanapenda kusumbua. Let's work together. Dogos, tuko ndani ya hall. Artists will become a shule. If schools will be coming. It's a special picture. To Nakuru Place Theater, we can be able to nurture them professionally. So that hata mtutunyewa kipotea, atakuja exactly kwa ofisi zetu. But you see, other people are doing it. Mwingine anapatana na msanii kia chini ya mti. Photographer, make sure your friend dogo atashe. Baadaye anapata mtoto wake amepata either mimba au amepata mtoto wake amebiwa pesa au anapata vitu za watu walikuwa na expect. So for me I would say the government should invest more on or partner with spaces to make arts and music top position. Yeah.